Karibu sana Wejo Electronics. Ah, sisi hapa tunadili na laptop na simu. Jambo la msingi sana, ukisikia Wejo Electronics ni watu ambao tuna provide bidhaa zenye quality. Kama siku ya leo tunakuletea HP Stream kama unavyoiona hapa. Hii hapa ni HP Stream ambayo ni pana sana, alafu pia ni nyembamba, very slim kama unavyoiona. Kwa upande wa laptop tunazo aina mbalimbali kama unavyoziona, ziko floor ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na pia chini zipo, na pia store zipo. Eneo la kuweka tumekosa. Jambo la msingi ni kwamba karibu sana, utajichagulia laptop unayoitaka, na laptop zetu ni very quality, warranty mwaka mzima. Kwa upande wa laptop ya tu ya leo ni kwamba ni HP Stream. Ukisikia HP Stream jua kwamba inatumia SSD, ndio maana ina uembamba kama huu hapa. Na kwa upande wa sifa ni kwamba ina RAM 4GB na pia ina SSD. Inaweza kuwa na SSD 64GB au 128, lakini kwa upande wa HP Stream huwa tuna emphasize pia unachukua na external. External inaweza ikawa 105GB, 320GB au 1TB, 2TB na 4TB. Mtu anaweza kujiuliza, huyo external ni aina gani? External ni kama hii hapa. Inaweza ikawa ukachagua kati ya 105GB, 320, 500, alafu na 1TB, 2TB hadi 4TB. Na unaichomeka kwenye eneo la flash kama tunavyochomeka hapa. Ukishachomeka namna hii, unaanza kutumia laptop yako, unaanza kutumia external yako. Huku ndani sasa hivi haisomi 128 tena au 64 tena, inasoma ile iliyokuwa ndani pamoja na hii ya external. External inaweza kuwa 105GB, itasoma ndani. Kwa hiyo kama unapenda movie, unapenda document, unataka uhifadhi document zako ili zisipotee, chukua kitu kama hichi kinaitwa external ili uweze kuhifadhi vitu vyako. Kama movie unaenda kuchukua kari yako, unaenda kuchukua maeneo ya mbali, unaenda unaweka zako movie zako huku, za kucheki wiki nzima, mwaka mzima, unaziweka huku, unaanza kucheki vyema sana. Kwa hiyo kukaribia sana Wejo Electronics. Kwa upande wa sifa za nje, jambo la kwanza ina pati ya lock, portal ya kulock. Hii hapa ya kupoti ya kuloko, kazi yake tunailock laptop kama iko ofisini, iko nyumbani. Mwizi akija akibeba hivi haitoki. Tumeilock na kufuli. Namna ya kufunga kufuli lake nitakueleza kwenye video inayokuja. Poti ya pili inaitwa HDMI. HDMI kazi yake tuna connect laptop pamoja na TV. Pati ya tatu inaitwa USB port. USB port zipo tatu, na pia kuna hii pati ya kuweka earphone na pia eneo la kuweka memory card. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye kazi za laptop. Hii hapa iko very efficient and very multifunctioning job. Upande wa kioni very kipana, very good, na pia ni nyembamba, nyepesi, inafanya kazi kubwa. Faida ya kuwa na SSD ni kwamba SSD ina speed mara 10 zaidi ya hard disk. Na endapo unataka kutumia hard disk, unatumia kama external. External inakuwa inakusaidia kufanya kazi zake nyingine zote. Endapo poti ya earphone imefeli au imepata shida kidogo, hii poti ya USB unaweza ukachomeka eneo lile la flash, unachomeka hichi kifaa kinaitwa sound controller. Ukishachomeka hivi kinawakata, unachomeka earphone zako mbili hadi tatu kwa uwezo wako, kwa uwezo unaoweza. Na hapa hivi kuna eneo la USB poti zipo mbili, eneo la USB poti zipo tatu. Je, nahitaji connect nyingine, nafanyeje? Unachukua USB hub, ipo kama hii hapa. Tunachomeka hapa pap. Tukishachomeka, unachomeka USB kama 4 5 ngapi, unachomeka hapa, unaanza kufanya kazi yako. Unachomeka flash zako nyingi zaidi kwa uwezo unaoweza. Na pia unaweza kaona iko hivi. Je, tufanyeje? Ili niweze kutype nikiwa mbali au nikiweze kucontrol laptop yangu nikiwa mbali. Jambo la msingi, unachukua keyboard kama hii hapa. Hii hapa inaitwa wired keyboard. Hii hapa ni line, unaweza ukaikunja kama nilivyokunja hapa. Hii hapa inafanya kazi, ni very efficient. Inachomekwa kwenye ile part ile ile ambayo flash, unaweza ukachomeka flash. Ukishachomeka hivi unaanza kuitumia. Unaweza kuona hata hapa imewaka kidogo, direct ni kwa ajili ya kufanya matumizi ya keyboard. Na pia unaweza kutumia wireless keyboard, na pia kuna wireless mouse. Hizi unaweza kutumia mita 5 mbali huku unaendelea control laptop. Jambo la msingi ni kwamba ukitumia hivi ni ili usiweze kuvaa miwani mapema. Kama mimi hapo unaweza kuona nimevaa miwani mapema. Watu wanaovaa miwani wanaitwa wasomi, ila jambo la msingi sio usomi, ni kwamba umetumia laptop eneo la karibu sana.
Yeah. Kwa hiyo jambo la msingi lingine tena, endapo wale wamna mahesabu, ila mtupu inaweza kupiga mahesabu mengi. Kwa hiyo jambo la msingi unaweza ukakonnect hii hapa, unaweza ukachomeka eneo la USB ukachomeka hii hapa, inaitwa external numerical pad. Hii hapa ina namba zote za mahesabu, moja paka kumi, na zile simbo za mahesabu unaanza kufanyia mahesabu yako hapa. Wewe ni accountant, uko ofisini, uko majumbani, unapiga mahesabu yako, unaweza ukatumia hii hapa kwa ajili ya kazi yako. Karibu sana Wijo Electronics, laptop zipo za kutosha, ni nguvu yako ya kuchagua, ni nguvu yako ya kuorder ili uweze kupata laptop yako very efficient. Welcome so much Wijo Electronics.